What's up, ladies and gentlemen, wapenzi watazamaji, karibu tena ni Nicko TV, ni Benry on the mic kama kawaida, nyuma kamera sijamsahau mnyama wangu ni AMISI kama kalambwanda, inazidi kumkubali kuzipana video ambazo ziko safi na bomba zaidi. Yani ni vitu kwenda mbele, mambo kusonga kwenda mbele kama kawaida. Niko pamoja na mnyama ambaye namkubali hapa katika muziki wa Burundi, anazidi kuifanya kazi na kuiboresha kazi, inazidi kuwa nzuri zaidi. Vipi inakuaje baba? Poa sana mtu wangu. Safi lakini. Safi kabisa. Nakuona ni minato na miwako. Utaweza, nikushukuru Mungu, tusinajua tena. Yani watu hapa niko naongea na the voice killer kama kawaida, Tomson. Napendaga unisikilize katika kitu kako tu. Gumia, usisahau stare ni pesa, kula unachotaka mama yake nitalipa. Gumia kama umejivika shuka, ama unibebe mgongoni kama punda. Ngwino ma, tutesira gazento azonto. Slow down, zile dansi za kitoto. Na shakungo umize mure mudu, changu vuna kaguru. Ati Gumia, kila. Yeah, the voice killer kawaida kwa kalamanda. Mambo mengine inakuaje mzazi? Oh, tu tunashukuru Mungu tu, polepole nini azidi kutubariki tu, tunaamka wazima. Tunapata ile pumuzi ya kila siku nini ya kujituma kufanya kazi zetu. Tunashukuru Mungu tu. Ase huyu brother nilikuja kumtizama, nikamkuta kwenye studio ya 80s, lakini akanambia hii sehemu sio bora zaidi kuifanyia kwa interview, lakini inabidi niende nikuonyeshe sehemu yangu ambayo nakoga niko ni fresh zaidi. Akanipandisha juu kwenye mjengo kama huyu, yani sehemu ambayo kuna hewa ambayo iko bomba zaidi, kuna nature ambayo iko fresh. Kwa unapenda kutulia sehemu kama hizi? Ah, unajua hapa unakuwa unatulia kama sehemu iko kama beach, unaona. Ile hewa ikishakupita ndani, kuna vitu fulani unasahau, unawaza vingine yani. Ndio kwa maana mara mingi napenda kutulia kama hapa. Mara mingi nikiwa hapa kwa itizo, lakini zangu sana napenda bichi sana. Nitulie pale niangalie maji nini. Inanipatia kitu fulani na nawaza vingine zaidi sana. Tomson, wewe nakuzoea hapo awali, hapo zamani ulikuwa ni mtu ambaye ukipiga hii music live kwenye makaraoke, afu kuna ile style yako ulikuwa unaipenda. Ya kwa nini ukaamua kuziacha hizo kazi na kuanza kujishughulisha na hizo kazi ambazo unaziona kama ni muziki lakini havifanani? Mbona kwa kifupi naweza nikasema kama unajua hauwezi kufika pale sehemu unapohitaji wewe kama unafanya music ya karaoke, na kama uko mtu ambaye uko na malengo ya kufika mbali zaidi, unaona? Kwa sababu hauwezi kuwa star kupitia karaoke. Zile kwanza ni nyimbo za watu tunafanya, alafu tunafanya watu wanafurahia tu, lakini hawafurahii zaidi kama gisi ikiwa na ni yako huko naifanya. Ndio kwa maana unakutana ukiimba hata vizuri, kuna watu wengine wanakuuliza kwa nini hauna nyimbo zako wewe, hufanyaki za kwako, unaona kitu kama hicho. So ndio maana niamua kuacha na kutumika kama Tomson the voice killer ni mwenyewe. Yeah, kipi sasa kilichokupush wewe, ni mtu akakwambia ama mwenyewe ukaamua? Ambao nimepata wasaidizi wa kunisaidia kunilipia video 3, 4, 5 hivyo na zingine nyingi tu, na kunisaini mkataba. So nikaona ni bora kama nahitaji kazi yangu kuipushi sana na kuiuzisha sehemu za mbali, siwezi nikabakia na nafanya music ambayo nakuja na naimba nyimbo, mtu ananunua pombe ananiona, unaona kitu kama hicho. Siwezi kuwa international sana kama kisimi najiwaza. Ndio maana nikaamua kusema acha basi niache nitumike kama Tomson, na imani kama nikijikaza tu kesho ama kesho yake kuna mtu atalipia pesa nyingi sana kwa kuniona kwenye show, unaona. Kwa kutokeana gisi anioni tena kupitia ile karaoke, kuna watu wengine watakumbuka kusema dogo alikuwa anafaa vizuri sana, acha ni sogelelo nione kile atafanya kitu kama hicho. Hadi kwa sasa Tomson yuko katika usimamizi wa kampuni gani, ama katika usimamizi wa mtu gani kama manager? Mimi siko kwenye kampuni. Lakini niko na mtu ambaye ananisaidia, ni mzungu, anaishi Sweden, anaitwa Pascal. Lakini kuna wengine wasimamizi wako hapa. Ni watu wengi tu, sio lakini mmoja ndo anasimamia kila kitu, ndo kama sponsor nini, anatoa kila kitu, ananipangia vitu ambavyo nitafanya, na wale wengine wananiambia. Ya tukijaribu kufuata nyimbo za Tomson ambazo ametengeneza toka huyu mwaka unaanza hadi kwa sasa huko unasogea, hatujawahi kusikia collab. Kwa nini uweze kufanya collab katika hizi siku 3, siku 4? Sijahitaji sana kufanya collab kwa sababu nahitaji nitumike kwanza kama Tomson, gisi nilikuwa nimesema. Unajua kuna kufanya collab sio kusema nimekataa, lakini ningeomba, naona kama collab nimezitafuta muda mrefu sana alafu sikuwahi kuzipata. siwahi kuzipata, nikaamua tu kuacha. So kwa hivi mimi nataka nitumike kama Tomson, nitoke kama mimi Tomson, lakini najua tu kama na imani kama mwaka ujao ndaweza nikafanya collab. Wasanii wangapi ambao waliomba collab wakakunyima na kwa sababu au kuzipata kwa sababu gani labda? Ndaweza nikasema kama LOLILO, kuna nani wengine hivyo, Dr. Cloudy, kuna nani wengine huko, nani wengine, na Best Life, sababu walikuwa ni watu wangu wa karibu na nikamwambia tu design tufanye kazi tufikishane mbali. Kutokeana kwanza najiwaza kama ni kwa sababu Tomson alikuwa hajakuwa fresh nini, hajakuwa na watu ambao wanashimamia kazi zake, ndio kwa maana collab zimejibuma hivyo, kwa sababu walikuwa wanahitaji vitu virefu kwenye studio, nilikuwa nataka kuwatumikisha na wananiambia kama Best Life ananiambia waweze kutumikia kwa itizo nini, wanapenda kutumikia kwa Cold Magic. Kaambia haina shida, lakini mimi mtu wangu ni itizo, mpaka nikaongea hata na mtu wa msimamizi wao. Kama LOLILO na yeye ameniomba pesa, kaniomba pesa kama vile 500,000, na baada ya mwisho ikatokeana marumbano nini, lakini yale yameshakuisha. So tukiona kama nani Dr. Cloud na yeye vile vile ameniambia kama sijakuwa na uwezo wa kuimba naye, unaona, nikaamua kuacha. Lakini hivi sitaki collab, mimi nataka nitumike kama Tomson, na imani kama Mungu atasaidia na watu wataelewa tu. Ya Tomson, hadi kwa sasa una malengo na ndoto gani kwenye muziki wako? Kitu cha kwanza mimi nahitaji kubadili muziki wa Burundi, tubadili tujaribu kuwasawisha watu wa Burundi majina ya watu wengine wa pembeni huko kwenye nchi zingine, kama madogo fulani wanavuma hapa, unaona kuna watu wengi sana wanavuma wa Tanzania wa wapi. So mimi malengo yangu inabidi niwasawishe Warundi, kama wanajuazia Harmonize, wanajuazia Diamond, nani wasawishe, nifanye zaidi ya wale na nione kisi muziki wa Burundi unaweza kufika ukasogea mbele zaidi, kwa sababu kila kitu ni kujituma ndugu yangu. Kila kitu ni kujituma, na vile vixi nilikuwa nasema ni kusapotiana tu, kwa sababu Warundi wako tu wakitusapoti sana tutafanya vingi tena zaidi sana, tutakuwa watu wa hatari, na Burundi na imani kama itakuwa juu sana. Kipi unaona labda kinatakiwa zaidi ili wewe muziki uweze kupush kama muziki wako na muziki wa Burundi? Unaona inabidi tu tusupport sana. Kusupport sasa ni nini? Kitu cha Mrundi usikichukulie vibaya, unaona. Kuna watu wengine kazi za Warundi wanazichukulia vibaya, na ukienda unaangalia muziki wa Burundi kikweli haujafika fasi. Uko na unaanza lakini haujafika, kwa sababu hapa tuko na watu wenye waishafikisha Burundi fasi. Tukisema kwanza rais deja wanamjua yeye, rais anapaswa kujulikana, unaona ni rais. Tukiona kama Francine kama ni nani, Nio Saba, unaona ule ashafikisha Burundi fasi mbali sana, unachukua matrofei makubwa huko. Tukiangalia kama hii Inamba Murugamba, hii ina timu ya taifa, unaona na yeye ishafika mbali, ishafika mkane nini, unaona ni vitu vizuri sana, unaona inabidi na wasanii na yeye wafike mbali, wakachukue matuzo zaidi ya zile zenye tunajuazia sisi, ndio kupushi muziki yani. Kwa sasa tunaona kama kuna kitu ambacho kinaendelea vizuri katika industry ya muziki wa Burundi. Kuna hii comedian ambao walituletea tunzo ya Silver Award, ambayo ni tunzo ambayo ni mara ya kwanza inaweza kufika hapa nchini Burundi. Unajifikiria wasanii wanatakiwa kufanya kitu gani waweze kuleta matunzo zaidi kama hayo? Inabidi kutumika sana tu, wajitume kutumika sana, wafanye videos ziko na kalite ya bien, wafanye audio ziko fresh, unaona zinaweza zikatuma mtu mwingine atakiwa kwenye nchi nyingine anasema mimi ujamaa lazima nimsubscribe nini, nimtilie like, ni share pale, unaona fresh sana. Unaona kama tukingalia tunafanya vitu vienea hatuamini sana, unaona tunafanya tu juu ya kufanya, ukutana nyimbo unaenda kuitumikia studio tu fulani, kwa sababu tuitoke ni nyimbo waitie ku radio, unaona vile vitu ambavyo vinashusha sana muziki. Ukienda unaangalia na kitu kingine kutokuheshimiana, unaona kama watu wanakoseana sana adabu, lakini nadhani kama ile kukoseana adabu ni kutokeana na kazi. Ukiwa na kazi mingi sana unaweza kukosea adabu, maana yake kama ukishakuwa na kazi ndogo, na kuna watoto wengine wanaona kama zile kazi zako wanaanza kuzisogelea, inabidi wakukosea adabu, unaona. Tomson, kama Tomson kwa sasa tukimuuliza swali haraka haraka inakuja ni kama yupi msanii ambaye unaweza kuwa unasema labda huyu mimi namkubali kweli, anaimba vizuri, ana flow ambayo iko poa, na ni msanii ambaye kweli anafanya kazi nzuri, na ni yupi msanii ambaye kwa sasa unaweza kusema huyu msanii hata kama iko sehemu hii sioni kama kweli sehemu anastahili? Msanii ambaye ana flow nzuri, anaimba vizuri. Ambao namfurahia kwa sababu nasema huyu mtu kweli mimi naona kwa namfurahia ni mtu ambaye anaweza akanipatia inspiration katika nyimbo yako umefanya inspiration. Ni msanii gani ambao unaweza kusema labda kwa sasa ni msanii ambaye namuona nikijibu atakufanya naye kazi yangu inaweza kanifikisha sehemu fulani. Tuachi hata hapa hivi hata hapa Burundi basi inaweza kanipusha hata ingine mikoa ambao bado hajanifahamia wanaweza kanifahamia. Na ni msanii gani ambao namuona labda hata kama ananangania kuna kitu ambacho fulani bado hajakifika huko? Mbonazani kama wa kwanza inaweza kuwa ni mimi, ni The Killer. Ndio msanii ambaye namuamini sana, namkubali kuliko wasanii wote unaona. Na natamani sana kufanya naye ni Tomson The Killer, ndio amani namkubali. So wengine naye naona iko sehemu kubwa sana na haimstahili. Mbona wapo wengi sana tu. Kama umoja unaona unasema labda huyu mtu kajisema ambaye iko kweli mstahili, sio kama isisema anastahili kuwepo. Labda akatumia hizo pesa, labda akatumia wengine ujanja ndio maana akaweza kufikia ile sema. Lakini ukijaribu kutazama muziki wake kweli na kiwango cha muziki ambao anaofanya, sio haiko katika sehemu ambayo anaweza kuwa amestahili kuifikia. Nadhani kama ni Natacha. Kwa nini Natacha? Mbona unajua Natacha anafanya vizuri, anaimba lakini kuna fasi fulani hajafika. Unajua hapa Burundi kuna watu wamefanya mafichiringi na wakina High Prince, kuna watu wenye walifanya mafichiringi na wakina Falipupa, lakini fichiringi zenyewe hazijawafikisha fasi, unaona? So hicho ni kitu kinyewe anapaswa kujiangalia, asitumie muziki sana kautumie kwa pesa nyingi, unaona? Kuliko vingine vitu, ndio kitu ambacho ndaweza nikasema. Lakini ile sehemu hii kwa imstahili, unaona, inatokeana tu na uwezo, unaona. Yaani unasema asingekuwa ile uwezo ambayo uko nayo kwa sasa ingekuwa ni ule mtu ambaye hata mtoto wa kesho, hata mtoto ambaye anazaliwa hajamfahamu familia. Nadhani na wewe peke unajua kwa sababu muziki unazidiana, unaona. Tena muziki hauna formula. Kila mtu anaimba muziki kisi anajisikia yeye, lakini kuna wengine wanaimba music tu. Wanaimba kweli ni msanii mkubwa amefanya kuanzia long time, unaona. Lakini nadhani kama angekuwa sponsor tu, angewa sponsor akachukua wasanii akawasaidia nini, inaweza kuwa fresh kama vile Gisu na Bantu Boy wanafanya, unaona. Inaweza kuwa fresh zaidi yani. I see. Aye pamoja na The Voice Killer kama kawaida sio mchezo wa fadhila, tumeongea mengi sana unaweza kuyasikia. The Voice Killer anaweza kuachilia nyimbo ambayo inakuja kwa jina la Gumia ambayo anafanywa challenge hapa na pale, unasikia ni gumia. Vipi nyimbo yako unaichukuliaje? Umeichukuaje kuona watu sio walivyopokea? Mbo namshukuru Mungu sana, hata kama nyimbo yenyewe ilikuwa kwenye matatizo makubwa lakini haikuweza kunikata nguvu kwa sababu ya nini, niliona watu wamechukulia vizuri. Naona hata kwenye comment YouTube pale wanaandika wanasema dogo mpaka Amerika huko tunakusikia, tena ujikaze sana, Mungu atakusaidia nini, unaona vitu kama hivyo. Na naona promo iko fresh, watu wanazidi kunisaidia kama waandishi wa habari wananisaidia kabisa. Naona malalamiko yangu nilikuwa nikiwalalamikia kila siku ya Mungu kwa anajibu ndio kisindazani nikasema. Lakini vitu vingine viko fresh tu na soon tu mwezi unakuja ndaachia nyimbo na videos. Hizi siku tu mwezi ujao tunakuja tu, lakini naacha kwanza tu Gumia kwanza itembee, tufanye promo, niende kwenye vipindi kitu kama hicho. Lakini nazidi kama tukishikamana tunafika mbali sana kwa sababu huu muziki, unaona huu muziki wa leo inabidi tukue wa ndugu, unaona. Inabidi kuwa wa ndugu. So unaweza kuwa mtu amuongeaje lakini unamsaidia tu kumposti, ni kawaida, ni kawaida. Ya kwa sasa Tomson, labda tungeweza kusikia neno lako ambao utakaongelea kama neno la mwisho kwa sasa. Mashabiki wako unawaambia kitu gani? Labda wategemee kuna show fulani ambao wanaiandaa ama kuna nyimbo ngapi ambazo unaziandaa kuziachilia hapa soon as possible? Ambao ndaweza nikasema kwa mashabiki wangu wa Tomson The Voice Killer, naweza nikawaambia kama bao soon nina nyimbo nitaiachia, ningizeni nilikuwa nishasema, na video itakuwa ni nyimbo nzuri, iko na title nzuri sana, maneno mazuri sana. Nyimbo itakuwa kwa lugha ya Kirundi nzuri kabisa. Na sijakuwa na show hata moja ambayo ndaenda ndani, lakini tu mimi nawaza kama nilikuwa napendelea sana kutumika kwanza mwaka mzima, siendi hata kwenye show moja. Lakini mashabiki wangu kama wananikubali wanisubiri tu, najua tu kama tutafanya mambo mengi tena makubwa sana kwa sababu mimi na plani sana nifanye vitu vikubwa sana ni basi tu. Yo ladies and gentlemen, wapenzi watazamaji, asanteni sana kuweza kufuatilia kipindi kama hichi kitamu ambacho kinapita kwenye TV yako Nicko TV. Kama kawaida ni Bendrick on the mic, ni swimcheo ya fadhila, acha niseme asante siku zote, alafu nawapenda sana. Labda ningependa kusikia Tomson anawaambia watu kitu gani? Mimi nawapenda sana. Nawapenda sana na nashukuru sana kwa Nicko TV kututembelea, mzidi tu kututembelea sana na tuzidi kuambia malalamiko yetu na watu wengine wako natufuatilia kwa muda. Wazidi tu kufuatilia, mpige subscribe pale, mzidi tu kushare na mkubali sana, Mungu mbele sisi nyuma, au sio? Aisee. Ya ndugu yangu sauti ni subscribe, utaona kialama cha kengele pale utabonyeza, utakuwa di nambari moko kupata vipindi vya Nicko TV. Hapo usisahau pia kuweka comment yako pale, usisahau pia kushare kwa wenzio na kufanya like pale. Tunawapenda sana.